Wapenzi watazamaji, nimekuja kama vile nilirusha ile video ingine. Sasa nimekuja kurusha video ingine sasa. Ile ingine nimerusha na abudiwe Mungu, kwa kuwa najua mutaifikia na mutaiona. Kwa majina langu naitangwa Brother Stephen K. Mwaura. Na mimi napenda Yesu, na Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Nafurahia sana kwa yeye kuning'oa kwa dhambi za dunia hii, kuniondoa kwa mambo ya dunia hii, kuniondoa kwa watu ambao kizazi hichi ambao sijui hata tunaweza sema nini. Lakini aabudiwe Mungu, Bwana wa mabwana, juu alinipa ufunuo wa kupata kuelezea watu wake, na akaniambia amenituma kwenyu ili nipate kuwakomboa, nipate kuwafungua, nipate kuondolea mashida yote inawakumba katika jina la Yesu Kristo. Abaye ako na shida ajue Mungu waga anaponya. Abaye ako na matatizo yote ili ajue Mungu anasuluhisha matatizo. Alisema namna gani? Mizigo yote leteni kwangu na mimi nitawapumzisha. Kwa hivyo si mwanadamu, wacha nikwambie, wacha kuona kana kwamba Mungu hawezi kukusaidia. Mungu ana uwezo wa kukusaidia kwanza sana. Atakusaidia sana, mradi tu ni ujiwachilie kwake na umwambie Mungu, mimi niko na shida, Mungu nionee huruma, Mungu nirehemu, Mungu niondoe kwa kizazi hiki, Mungu ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, nisaidie, niondoe kwa hiyo hawa watu wa dunia, hawa watu ambao wasioona, wanao wasiokuwa na watu wasiokuwa na wasiokuwa na imani kwa roho zao, hawa watu wasiokuwa na huruma, wanaua watu bila huruma. Wengine wanaua watoto. Mtu umesaidiwa na Mungu sana, ukapewa mtoto, umelia ukapewa mtoto. Lakini kwa majibu, yani kulipa Mungu, umemlipa na msara gani? Kuua na kunyonga mtoto. Na kuna mtu wako pale ameomba Mungu siku zote, anaambia Mungu nisaidie, nipe mtoto angalau hata kama ni nani, mimi mwenyewe nitamchukua. Na wewe unapewa mtoto na Mungu, uone kama ni kitu Mungu amefanya. Uamini Yesu ni mkombozi wetu wa maisha. Uamini ya kuwa ati chochote, Yesu alisema namna gani? Muombe chochote Mungu kwa jina langu na nyinyi mtadhidishiwa. Wewe umeomba mtoto ukapewa, unaua. Wewe na umeomba mtu Bwana, umeomba Bwana Mungu akupe Bwana. Umepewa Bwana. Lakini bado huyu Bwana akai na amani, ni stress tu kwa nyumba, ni vita. Wewe na wewe Bwana umeomba ukapewa msana mzuri ambaye hana mambo mingi. Tena na wewe ndio huyo. Nini mbaya na wanadamu? Umeomba Mungu ukamwambia Mungu nisaidie, nipe kazi, ukapewa kazi. Kazi hii badala utoe hii kazi na roho yako moja, badala kazi hii ufanye kulingana na wewe mwenyewe vile unataka. Wewe kazi yako ni nini? Wewe kazi yako ni kusida ukilalamika na kwenda kusida ukiharibu kazi za watu, na ni kazi uliomba. Bosi anakupea kazi ya kuwa na heshima mingi sana, lakini wewe kazi yako unaenda kuharibu kazi ya mkubwa wako, kuwapiganisha na bibi yake, na ni kazi uliomba. Wacheni kufanyisa Mungu kazi ya bure. Kama ni kitu mnataka, itisheni na musu na muambie Mungu shukran. Na watu wengine wanapewa kitu na Mungu na hawana shukran. Hata wakiambiwa toeni fungo la 10 ni shida, pasta nataka kukula. Kusema kweli, kwa mnataka pasta wafanye na muna gani? Tunawalisha nyinyi, tunawafundisha nyinyi, kwa kuwa sio wote wanaokuwa na ufahamu huu. Na hili ndio Yesu alisema namna gani? Hizi sheria zitaambatana na waaminio. Hizi sheria zitaambatana na waaminio. Yesu ndiye mzabibu, na sisi ni matawi. Na mwenye kulimia huyo mzabibu si mwingine, ni Mungu Mwenyezi. Tuwacheni kuenda kwa njia ambazo zistahili. Tukipewa kitu na Mungu, wacha turudisage shukrani. Tunamwambia Mungu asante, umetupea chakula, umetupoa mavazi, umetusababishia tukae na amani, umetupea amani mioyo yetu. Unadhania ni watu wangapi wako na wagonjwa hospitalini, na wewe hujaamuka hapo? Yaani wewe una shidaga hapo tu, unaenda kazi na unarudi kwako. Mungu anakupea bwana mzuri, mtoto mzuri, agojekagi. Yaani unakaa na amani. Unakaa na amani ya Mungu ndani yako, lakini we umurudi si shukrani. Si kusema uko na kichwa yani uko na akili mzuri sana. Hapana. Ni rehema ya Mwenyezi Mungu.
Sukura ni wekanga paru nabia Mungu asante. Baba yangu nimeamuka. Asante kwa kunipea watoto wananisikia. Asante kwa kunifikisha hapa. Unadhania ndio mama wangapi wanalia usiku na mchana wakisemanga Mungu kwani nilikufanyia kitendo gani? Watoto wanasubua wazazi usiku na mchana. Watoto wamekuwa watu wa kuhangaisha wazazi. Mtoto analewa na shida, unakuta mtoto ndio huyo. Unakuta mtoto amelewa na shida na mama yake na vibarua. Mama wazazi wanaenda kubeba simiti kwa mijengo ili mtoto huyu akue, ili wewe ukue upate kusoma, angalau umsaidie umtoe kwa hii shida. Lakini wewe unaona kana kwamba mzazi hakuna kitu walifanya. Unaona ya kwamba kama mzazi wako hakuwa na ufahamu mzuri akikusomesha, unamlipa na miba. Unamlipa na watoto. Unakuja tena unamlipa na ukimwi na magonjwa, unamwekea stress, unamweka blood pressure, mama yako anakufa, unabaki na laana. Sikia hiyo. Sikia hiyo. Usiwahi furahia wakati mama yako analia. Kila wakati analia juu yako. Anasema isipokuwa ni fulani. Isipokuwa ni fulani mimi sijagojeka hivi. Nilisomesa fulani anifanye. Kuna watu hata wanapiga wazazi wao vijana. Kama vile nilisema ile video, kuna wengine wanahangaisha wazazi wao usiku na mchana. Wazazi wamejitolea, wazazi wamehangaika, wazazi wameteseka, wazazi sijui hata tunaweza sema nini. Lakini kijana ukisomeshwa unalipa mzazi wako na dawa. Unamlipa mzazi wako na kufungwa jela. Hiyo ndio unamlipa nayo. Mama yako anapotelea, pesa ya shule yote inapotelea. Unaenda unafungwa maisha juu kuua, mnaua. Mnalipa watoto wa wenyewe, mnafanya sarakasi zote za dunia hii. Unalipa mama yako na nini kijana? Kufungwa jela. Ukifungwa jela miaka kama 20 miaka hiyo yote, mama yako atasaidika na nini? Ama huyo baba yako ndiye alikusomesha. Umemlipa na nini? Kifungo. Umemlipa na nini? Kuwa wasimu ni kukunywa dawa ya kulevya. Umemlipa na nini? Sasa wacheni niwaambie watazamaji, hii kitu wanga inaniuma sana. Ninaona wazazi wengi sana wanateseka. Hata kwetu mzazi wangu huyo baba ambaye aliyenizaa, hata yeye ninaona tu njia ndio hiyo. Lakini Mungu atukuzwe kwa kuwa Mungu amempea mtoto, na ninajua Kenya mzima na dunia yote bahari ilipo. Kenya iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, iwe ni Amerika, iwe ni wapi. Ninajua nitapita kokote kule nitaambia watu injili hii. Juu mimi niko na uchungu sana. Mimi ninaumia sana kuona vijana wakiisha, wakikunywa dawa, wakitupwa kuwa bure. Kuona vijana wanasimama kwa barabara wakiiba wengine. Kuona vijana wanaua tu wengine bila huruma. Wewe unamwaga damu ya mtu, sikiza hapa kijana. Wewe unaona kana kwamba wewe ndio uliuba mwanadamu, sikiza hatari ambayo iko hapa. Hakuna vile utakaa na amani dunia hii. Ukimwaga mtu damu au utakaa na amani, kwa kuwa abaye anayemwaga damu ni lazima atahukumiwa. Kaini alihukumiwa kwa kuwa Abili. Alihukumiwa akaua ndugu yake juu ya wivu. Juu ya kuona kana kwamba Mungu sasa sai tusitwedi tuogei kuhusu sasa mambo ya masaba ama nini. Sasa tunaogea kuhusu vile mtu anafanikiwa, lakini wewe brother unakosa kumupenda. Unaona vile mtu anaelewana na Mungu unakosa kumupenda, unaenda unamtafutia jama, unaua yeye. Hata kama utalipo hapa duniani kwa kufungwa jela, kuna hukumu imekugojea mahali. Ni lazima utahukumiwa, ujue Mungu ni Mungu. Ni lazima hiyo damu italia. Nawe msichana unaua wa mtoto unapewa, unaua. Wewe unaua bwana yako. Wewe unashika bwana yako unaua. Kumbuka hakuna mtu ako na sheria ya kuua mtu, ila mmoja tu na ndiye Mungu ndiye aliumba mwanadamu. Wewe una sheria ya kuua mtu. Hata kama mtu amekufanyia kosa gani, wacha sheria ifanye kazi yake. Sheria ya Kenya hii na sheria huko juu mbinguni. Tuelewane namna hiyo. Hakuna siku hata moja wa brother wapenzi watazamaji, na nyinyi mko kwa YouTube. Hakuna siku hata moja utamwaga damu ya mtu, hata kama ni mtoto wako umenyonga, ukae na amani. Huyo mtoto atakusumbua, hata kama utafungwa jela, ni lazima utalipa hiyo kitu, utalipa. Tuelewane hivyo. Ka mtoto akikuchokesa, kuna hawa watu wanaitangwa namna gani? Kuna hawa watu wanga wanachukua watoto wanalea. Peleka mtoto huko. Bwana akikuchokesa, wachana bwana, wewe ondokea bwana yako litafute mume mwingine. Bwana yako akikuchokesa watakuacha kumuua, acha kumkemelea mitu unamweka hapo kwa nyumba akaange hapo kama sijui sanamu. Mwambie umechoka na doa hiyo bila kumuficha. Aende kwa mama yake na urudi kwa mama yake, kwa kujua kuna mtu hana mama yake. Lakini usiteki sheria mkononi mwako, ufanyie huyo mtu kitu mbaya, na Mungu utakuja kulipwa na Mungu mwenyewe.
niko na uchungu sana kuona vile wanawake wanaua wanaume wao, vile vijana wamekuwa wezi, vile vijana wanaua, vile wajana wamepotelea bure, wazazi wanalia usiku na mchana, mama anasema sasa nilifanya namna gani, Mungu ulinipe, wengine wana question Mungu, wengine hata wanalaani Mungu huyu, na hakuna mtu mwanadamu anaweza laani Mungu, lakini wengine wana attempt kumlaani. Ndio maana Kenya hii tumefika, hata wale wanaenda kutafuta ushauri kwa mapasta ama kwa wale wanaitwa counselor, wengi wao wamesidwa jukua nao mapasta wengine. Sasa sijui tunaweza sema namna gani, wameigiriwa na mambo mengine. Mtu ukimwambia mambo yako ya siri atakuanika ukose kuamini, na ni mambo yako ya siri ulimwambia ili akusaidie, anaenda kukuanika. Mungu aturehemu na atusaidie. Tafadhali we msichana uko hapo, pea mama yako heshima. We kijana uko hapo, pea mama yako heshima. We bwana uko hapo, bibi yako mpee heshima. We bibi uko hapo, pea bwana yako heshima, ili tukae na amani dunia hii. Tusikuje kafika bahari pengine tukuje tujichukie, tusindwe, tutafanya namna gani? Lakini Mungu wa miungu atatusaidia, atatusaidia na atatutoa kwa hii mashida tuko nayo, muradi ni mkubali Yesu ni Bwana na alifufuliwa kutoka katika wafu. Wacha kuendea vitu ya dunia uweke hapo kwa nyumba yako, wacha kuendea mizimu uweke hapo, wacha kuona kana kwamba kuna mtu mwingine anaweza kukusaidia dunia. Hakuna hata pastor anaweza kukusaidia dunia isipokuwa Mungu mwenyewe. Ndio kuna authority ya mwanadamu, ndio anajua mwanadamu, ndio ameumba mwanadamu na ndio mwisho wa mwanadamu. Ndio anajua mwanadamu ataishia wapi na atakuwaje na ataenda aje. Sasa ninawaomba watazamaji, kama mtasikia hii video, tafadhali wale wako na shida ya maisha hii badilika. Wewe unakunywa dawa, wachana na dawa, kuna mahali itakupeleka. Wewe unaua, wacha kuua. Wewe unafanya mambo yote ya dunia hii, tafadhali funga hiyo mambo. Funga hiyo chapter na uambie shetani ya kuachilie, upate kutumikia Mungu. Juu malipo ya hapa dunia utaipata ya jera, na ya hii ya jera ikiisha utahukumiwa. Na hukumu ya Mungu sasa ndio kali kuliko ya dunia hii. Utafurahia aje wengine wengine wakiserekea binguni na wewe unachomeka pale na moto? Juu utaona wengine vile wataserekea na utakuwa ukichomeka na moto. Utakuwa ukichomeka. Unaona wengine wanafurahia na wewe ni kuchomeka unachomeka. Sasa niambieni ndugu zangu watazamaji, afadhali kurekebisha kama saa hii. Kama kuna kitu umefanya, ambia Mungu akusamehe. Kama kuna bahari umepita kwa laini ambayo si stahili, ambia Mungu ulifanya hivi. Ambia Mungu, mimi Mungu najua mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea. Nimefanya mambo yote ya dunia hii. Hakuna kitu sijafanya. Ewe Mungu nisaidie. Na wacha niwaambie kupitia mamlaka na nguvu za Yesu Kristo, Mungu anasameheanga hata kama umefanya kadhambi gani. Muradi urekebike, na urekebike na si mchezo ya kurekebika. Urekebike kweli. Ndio ujue Mungu anaishi milele. Ndio ujue Mungu ni Mungu babu, muumba mbingu na nchi, Bwana wa mabwana. Yeye ambaye anatoanga mtu kwa mavumbi anamuinua. Wacha kuona kana kwamba unachukio sana ati juu hauna kitu. Ni kwa saa hii. Lakini Mungu akisema atakuinua, hakuna hata maadui hata mmoja, adui hata mmoja yule atapaye kuja kukuharibia hiyo baraka zako. Mungu akikuinua amekuinua. Mungu akikushusha amekushusha, hakuna anaweza kukuinua. Yote inategemeanga ushirikiano wako na Mungu. Diposa ninasema namna gani? Munisikize mzuri sana ili nipate kuwaambia hapo unaishi. Shida ile unapitia hapo ni gani? Ni matatizo magani unapitia hapo? Kwa nini unahangaika kwa hiyo area? Kwa nini hapo huko hauendelei? Kwa nini uko na shida hii unapitia? Aibudue Mungu wa miungu, juu amenipea hiyo uwezo ya kupata kujua nini inaendelea na mimi nitakuja kuwasaidia. Ili watu wajue Mungu ni Mungu na Mungu anaishi milele. Hakuna mwanadamu dunia hii. Na msikize hiyo. Hakuna mwanadamu dunia hii atakaye kula shida akifuata vile Biblia inasema. Hata mimi sikuwa ni Biblia kufuata, kusema kweli singekuwa vile nilivyo. Wale wananijua, singekuwa vile nilivyo. Mimi nilikuwa mtu hata sijui niweza sema nini. Lakini Mungu wa miungu ni mkubwa. Kwa kuwa ili uwezo amenipea ndani yangu, nina uwezo wa kufanya mengi na makubwa ya dunia hii. Na nitaifanya kupitia damu ya Yesu Kristo. Kupitia Roho Mtakatifu, Holy Ghost, nitafanya kulingana na vile Mungu anataka nifanye. Nitaendeleza injili mpaka kufa kwangu. Juu Mungu aliniambia namna gani? Hii injili nimekutuma upate, alinituma kama vile alituma Moses. Aende mahali pale, apate kutoa wale wa Egypt pale, wale wa Misri. Awatoe mahali pale, awapeleke inchi aliyo awaambiwa. Sasa nimekuja hata mimi nimetumwa hivyo, nikutoe kwa hiyo kajiji hiyo.
nikusaidie nipate kukuonesha Mungu kwa nini amekasirika juu ya hiyo kijiji, juu ya maisha yako hii unaishi. Urekebike, na ukirekebika utakuja kujua Mungu ni Mungu. Tutakuja kusoma Nahum. Nahum moja, kuanzia Nahum moja kuteremuka. Na title inasema namna gani? The Lord is angry at. Hiyo kijiji unakaa, weka hiyo kijiji hapo. At, weka hapo unakaa, jina la hapo weka hapo. Useme the Lord is angry at, hapa ninakaa, at my place, at my life, at hiyo life yako hiyo unakaa. Mungu ako angry kwa hiyo maisha unakaa. Life hiyo unaishi, maisha hiyo unaishi, Mungu ako angry juu ya hivyo. Sasa nataka niwaambie watazamaji, tumesema tunasoma Nahum. Nahum moja kuteremuka chini, na the title nimesema namna gani? The Lord is angry. Kwa hiyo kijiji unakaa, weka hivyo, at hiyo kijiji. This is the book. This book is the version of Nahum from Elkosh. This is the sad message about the city of hapo huko. About the city hapo huko. Na inasema namna gani? Nikiazia moja. Inasema the Lord is jealous. The Lord is a jealous God. The Lord is a jealous God. Mungu ni Mungu ambaye ana wivu. Usitaka wanadamu wa kuabudu juu Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Usiabudu mizimu juu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Usiabudu mwanaume juu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wacha kutukua kakitu wabudu useme ni bibi. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sasa muerebe. Wacha kuabudu pasta. Yani uone pasta, ukiona pasta unaona sasa ni hivo. Kuna Mungu ambaye anaishi huko juu biguni. Kuna Yesu Kristo ambaye amepewa mamlaka hiyo na Mungu. Abudu yeye. Ndipo sasa nasema namna gani? The Lord is a jealous God. Ni Mungu wa wivu. Ndipo maandishi inasema. Ni Mungu wa wivu. Afu nasema namna gani? Kumaanisha the Lord is jealous God ni kumaanisha rekebika. Amini yeye, kwa sababu ukisikia akisema is a jealous God, kuna vile anataka kusema kwa hii Nahum. Sasa tega sikio, ni kuambia kwa nini amekukasirikia wewe. Kwa nini anaona wivu kwa sababu yako wewe? Kuna kitu umebadilika nayo, mwanadamu umejibadilisha. Vile uliubwa sasa umebadilika, umekuwa mtu mwingine. Sasa hata Mungu hawezi recognize wewe vile ulizaliwa na vile uko sahi. Ni vile umejifanyia. Ni vile sarakasi umejipaka mwili na umefanya mambo yote ya dunia hii. Umejipaka rangi, umefanya plastic surgery zote. Mungu hawezi recognize wewe sahi. Because is a jealous God, ndivyo inasema. Na sababu yake ya kukasirika ni nini? Anasema namna gani? Anasema Mungu ndiye, yani hapo Biblia imesema namna gani? The Lord is a jealous God. Afu ikasema namna gani? The Lord punishes the guilty. Mungu wanga anahukumu wale ambao wamefanya dhambi. Mungu ahukumu mtu ambaye ameenda kwa laini zake. Ukaenda read the book, kubaliana na mimi, brother yangu, kaka yangu, sister yangu, mama yangu na nini. Kubaliana na mingi ukua ujateja dhambi, hakuna vile Mungu atakuhukumu. Awezi hukumu. Awezi kakupiga vita ambayo anapiga wanadamu wa siku hizi. Kama utakuwa mtu ambaye ni mtiifu, mtu mnyenyekevu, mtu ambaye ni wakuogopa Mungu, mtu ambaye anaangalia Mungu mwenyewe na ni mmoja, ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na ndiye alikuumba wewe. Akakupea hiyo afya uko nayo, akakupea hiyo macho mazuri uko nayo. Kumbuka kuna wale hawana macho. Kumbuka hiyo. Diposa anasema he is a jealous God. Na anasema ana punish wale ambao wako na makosa. The guilty. Ukiwa na makosa wewe atakupunish. Na makosa ni gani? Kuabudu miungu mingine, kufanya dhambi za dunia hii, kupita mambo yote ambao unapita ya dunia hii, mambo ya sarakasi ambao unafanya. Dunia hii kukibizana na mambo ya dunia bila kuogopa Mungu na bila kuona kana kwamba kuna Mungu. Kuiba nyimbo za kumtukana, kwa sababu kuna wale wanaiba nyimbo za kutukana Mungu, wamekuwa wakumtusi. Wamekuwa wanaiba nyimbo hata kana kwamba hata sijui wanaona Mungu ni kama nani. Lakini kumbuka hii. Mungu amenyamaza kwa kuwa hakuna mwanadamu anaweza Mungu. Amenyamaza sababu hakuna mwanadamu anaweza Mungu, sikiza.
au unasema namna gani? And he is very angry. Na ako very angry kwanza sana hiyo kwanza very si ati kidogo. He is very very angry kwanza kabisa. Sasa Mungu akiwa angry kwako utafanya namna gani? Mungu akikukasirikia wewe kama vile alikasirikia watu wa Sodom and Gomora, utafanya namna gani? Hata utafanya namna gani Mungu akikukasirikia? Kumbuka Mungu anakasirikiaga Mungu ni hizo vitu ni Mungu anakasirikiaga mtu ni hizo vitu mnafanya. Hizo tokotokuse msimu mama yako, kusokupenda brada yako, kutokuheshimu watu wengine, kutokukea watu wengine, mtu analala jana uko na pesa kwa mfuko. Watu wanahangaika watoto wengine wasome. Juu ya mzazi hana uwezo. Uko na uwezo na wewe uweze saidia. Anasema namna gani? Ako very angry kwa wewe ambaye unafanya hivyo. Ako very angry kwa wewe unafanya anasa za dunia. Ako very angry kwa wewe ambaye unapotosha watu ambao wewe unajua ukweli lakini unapotosha watu. Wewe ambaye uko pasta mahali pale, unajua kabisa Biblia inasema usiue na wewe unaelekea kusema watu waue. Mungu anasema ako angry na wewe. Mungu anasema ako angry na hizo nyimbo vijana munaimba. Wasichana hizo guo munavaa anasema ako angry. Ako angry na hizo kwanza very angry. Mumemuasi. Mungu aliumba mwanamke awe akae na zia ambayo inastahili. Mungu aliumba mwanamke apende mume wake. Naye mume aliambiwa akae na njia za Mungu kwa kuwa Mungu mume aliumbwa na mfano wa Mungu. Na ndiye alikuwa wa kwanza kuumbwa. Kumaanisha Mungu alimpea uwezo wote. Sasa sikiza. The Lord punishes his enemies. Sasa ukuwa enemy wa Mungu utafanya namna gani? Jihesabu kuwa enemy wa Mungu. Juu kama utawacha anasa, kama utaanza kusegenya, kama utaanza kusugulika na mambo ya wenyewe, kama utaanza kupiga watu wa wenyewe, kama utaacha kuua, kama utaanza kukunywa pombe, kama utaacha kukunywa hiyo bangi mnavuta, kama utabadilika kwa hiyo maisha, anasema wewe ni enemy wake. You are enemy of God. Kama utakiri na kinywa chako useme Yesu ni Bwana, you are enemy of God, anasema hivyo. Anasema kama hautawacha kulewa, anasema kama hautawacha kuheshimu mama yako, anasema kama hautawacha kukaa na jio inastahili, wewe unaendelea tu na mambo ya dunia, you are enemy of God. Dunia ninaona watu wamekaa sijui tunaweza sifa sisi kusema namna gani? Yaani nimekuuliza mtazamaji, Mungu akiwa angry na wewe utaelekea wapi? Ni wapi nini utafanya? Hebu imagine Mungu awe angry na wewe. Hebu imagine Mungu akuangalie hivi awe angry na wewe. Na aseme wewe ni enemy wake, utaelekea wapi? Utaelekea wapi? And he stays angry with them and he stays angry with them. Anakaanga na hiyo machungu ndani yake. Hajawahi wacha. Ako tu naye watawale. Na hata watu wanadamu hata mkitumua Yesu Kristo, amubadiliki na Yesu alitumwa huko duniani. Hata mkipoa pasta kama mimi, kama ule pasta mwingine, kama ule mwingine, mpewa mugeuzwe amuamini. Lakini mahali popote utasikia pako na wibo na kuna msanii anatoka mahali pengine, utaamini hiyo. Lakini utaamini mchungaji ambaye yuko Kenya hii. Ukisikia kuna pasta fulani ametokea mahali pengine hata kama ni Ulaya wapi, utaamini huyo pasta. Lakini wa Kenya hii hapo huko kwa Kenya uwezi amini. Utaamini nani? Utaamini nani kama Kenya hii utaamini ule pasta Mungu amewapea? Inasema namna gani? The Lord is patient. Anakuaga sana sana anagoja, anakuangalia ukibisana na mambo ya dunia. Anaangalia mzuri sana aone je hili unataka kupita ni gani? Nakumbuka hakuna mwanadamu mwerevu kuliko Mungu na hakuna mtu ako na ujaja kuliko Mungu. Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, na msikie hiyo. Hakuna mwanadamu atakaye kuwa na uvumilivu. Mungu anakuvumilianga hata kama utamfanya mambo gani. Lakini kumbuka mwanadamu ukimkosea ni hapo kwa hapo. Kuna wanadamu hawananga msamaha isipokuwa aigiwe na damu ya Yesu Kristo. Isipokuwa ageuzwe na Yesu ndiye kusamehe. Lakini Mungu anasema namna gani? Niko patient, nipata kukua gani unataka kufanya namna gani? Hata kama unafanya mambo hiyo unafanya ya dunia hii, anasema ako patient kugojea aone unafanya namna gani. Alafu nasema namna gani? But he is very powerful. Na hii powerful wako nayo ni ya nini? Because he is very powerful. Aliingia chini kwa ziwa akaua ili Yevani. Aliambia Jobu namna hiyo. Nani aliyeweza kustahimili hiyo Yevani?
hiyo mnyama, hiyo spirit, hiyo shetani ilikuwa inakaa kwa ziwa, nani yangeweza kuistamili? Lakini aliua Levani yeye mwenyewe, Levani hiyo, na akaiua na ikatokomea mbali na ikaisha. Akaambia Ayubu, ungewezaje kuniambia maneno kama hiyo? Mimi ndio Mungu niliyoteremuka chini na nikaiua, akutumana. Kumaanisha hiyo mnyama akuwa mchezo, angetumaniwa kumtu mwingine na alimuua. Kwa hivyo kumaanisha hakuna kitu Mungu hawezi kufanya dunia hii. Ako na nguvu ya kila kitu. Ndiye aliteremsha ushetani watu wanaabudu leo hii. Ndiye aliteremsha ushetani na sida akipotosa watoto wa wenyewe wanakuwa bure. Ndiye aliteremsha ushetani hapa duniani. Lakini sikiza. But the Lord punishes the guilty. He will not let them go free. Sikiza hapa, imerudia sana ikasema namna gani? The Lord will punish the guilty. Hapo nasema he will not let them go free. Hata kama unaua, unafanya mambo yote ya dunia, Mungu hata kuachilia. Hata kama umebadilika ukawa mtu mwingine, ukabadilishwa, ukafanywa plastic surgery zote, anasema hata kuachilia uende hivyo. Utakuja kulipa, ndio maana magonjwa yamekuwa mengi hivyo. Unakonta mtu amegojeka, mtu hakuwahi kugojeka kutoka azaliwa na mama yake, lakini anashikwa na ugonjwa mara moja na anakufa. Wengi wanaishia kwa barabara kama hizi tuko. Unakuta mtu ameisha kabisa na ametokomea. Ni shida gani hii wanadamu, mnataka tufanye na muna gani? Tuwache tubegeuzeni mambo yetu Kenya hii, ili Mungu huyu ambaye na hii mambo ya kuchochea wengine wauane. Hii mambo ya kusababisha unakaa chini unapanga vile wengine wata. Wewe unaua upate pesa. Mungu anasema na muna gani? He will not let you go free. Aki uwezi ponyoka. Kwa hivyo wewe unafanya hivyo, usiulize kwa nini ambaye maisha yako inaenda hivyo. Usiulize kwa nini upendwi na watu. Usiulize kwa nini maisha imekuharibikia na usiulize kwa nini watu kila wakati wote, mwanadamu yoyote ule kijana akiwa mkubwa wewe ndiye anakufuata wa kwanza kukutongoza kwa nini kwa hiyo mwili yako, kukuharibia maisha na akuoi. Usiulize, na usiulize kwa nini uore wangu, na usiulize kwa nini uzaangi. Ndio hii anasema namna gani atakuachilia uende free. Alafu anasema namna gani? He will use weeds and storm to show his power. Atatumia chochote kile, upepo na nguvu yoyote ile, aoneshe watu yeye ndiye Mungu. Atasimamisha gari zikitembea, atasimamisha mwanadamu akienda, atafanya, ataleta upepo dunia nzima isingike, wajue Mungu ni Mungu. Ataleta mambo makubwa duniani, watu wajue Mungu ni Mungu. Yeye uaga na huruma, dunia inainama. Akitaka kumaliza Kenya, akitaka kumaliza dunia yote mzima, hawezi kuwa hata hawezi fanya hesabu. Mwanadamu akipoka yuko Mungu amfanyiaje hesabu? Na ndiposa anasema namna gani? He will use whirlwind and storm to show his power. People walk on the dirty ground. People walk on dusty ground. Unatembea juu ya mavumbi, unatembea juu ya mafi, unakanyaga mafi, unakanyaga kila kitu yote ya dunia hii. Unakanyaga na miguu yako. We unakanyanga na unajua kabisa mambo yote unafanyanga. Lakini Mungu anasemekana namna gani? Mungu anasemekana namna gani? But he walks on the clouds. Anatembea kwa ile mawingu. Anatembea kwa ile mawingu. Sikiza mpenzi mtazamaji, wewe ukitembea dunia ukiringia watu, yeye ni msafi, hata ajui chini kuna kana namna gani. Aguzage chini na miguu. Wewe anasema unakanyanga chini wewe. Unakanyanga chochote kibaya chini, unakuaga na uchafu kila wakati. Na imagine ni heshima gani? Wewe unafanya mambo yote unasikia anasema na unaenda unamuita na anaitika. Ni heshima gani hiyo? Na anasema yeye unakanyanga chini, yeye anaishigi juu. Anakanyaganga juu, yeye ni mtukufu wa tukufu. Ni msafi hata kuliko sijui nini. Usafi wake hata hauwezi fananishwa na mtu yote yule. Yesu Kristo alisema namna gani? Yeye ndiye anayemjua juu ametoka huko. Ndiye anajua yeye ni nani. Na kwa kipapo ya kufanya ndio aliteremshwa kwa kuwa hasira zake. Hata wakati wanadamu wanafanya mambo yote ya dunia hii, yeye anasimamaga mbele ya Mungu, anampembeleza, anamwambia tafadhali wacha. Nitawabadilisha. Hapo kwa hiyo kaili yao pota kosa watu wawili, niwabadilishe. Sikiza. He will speak harshly to the sea. Ataongeleza ziwa vile anataka. Ataongeleza ziwa tu vile atataka, whatever. And it will become dry. And it will come dry. Ataongea hashiri. Na kumaanisha akiongea hashiri, hii ziwa itatoka. Itakuta watu mahali walipo.
kwa kuwa akiongeleza itatoka kwa sababu ya hiyo hasira yake itakuta watu mahali walipo na afu inasema namna gani and he will become dry ataingoa kabisa ile samaki na kuwa itakosa kitu wewe hiyo mwili yako utakosa kitu ndani yako ambayo ya kusema siku hiyo utakuwa unajua kusema kitu utajamaza tu utakuwa kama mtu ambaye hajaisikia kitu duniani utajamaza Job Bible inasema namna gani and it will become dry utakuwa dry unasema namna gani he will dry up the rivers mito maji ikosa sasa dunia ikose maji hapo udakaa hapa kose maji utafanya namna gani hapo unaishi pakose maji brother yangu sister yangu ndugu yangu ukiishi hapo uko pakose maji utafanya namna gani The rich land of Bashan and the camel become dry and dead. The rich land of Bashan and the camel become dry and dead. Hiyo hapo unapanda unaona mavuno anasema namna gani? Hapo unapanda unaona mavuno anasema atapakausha. Hizo ngombe zako zote uko nazo atasababisha zikufe. Hiyo chochote uko nacho utajiri wote afya hiyo uko nayo atasababisha idhofike. Anasema atakufanya uwe dry na atasababisha chochote uko nacho kitokomee vile alifanya vile alitumana Ayubu afanywe. Hivyo ndivyo anasema. Alafu anasema namna gani? The flowers in Lebanon fade away. Wewe uko na sura kama sasa itumie hiyo sura yako kutukusa Mungu. Wewe uko na afya na kwambia ndugu yangu Sister yangu, mama yangu na muhoteva yule. We uko na afya na una kabisa uko na afya. Tafadhali tumie hiyo afya yako kutukuza Mungu. Jukwani anasema na Morgani atakufeldisha. Atasababisha maua yote. Maua kwani nani? Maua ni sisi. Nyinyi ni maua wa dunia hii. Atakusababisha fed up. Hiyo sura atakusababisha sijui utakaa kama nini. Utajiangaliaga sijui utanyoa kama yeye ni wa miaka gapi. Hapo inasema na Morgani, the Lord will come, atakuja. And the mountain will shake and the hills will melt away. Mirima itatingika sababu ya uwepo wake. Mirima itatingika sababu ya utukufu wake. Mirima itakuwa na shake up. Itatingika kumaanisha ni kutingika ni kutingiza ulimwengu ni mzima. Mudi ili watu wajue Mungu ni Mungu. Na hills zitafanya namna gani? Zita melt away. Akutaonekana milima bahari atanyoosha iwe kama rambi. Hata popote pale unaona miti ama unaona nini, anasema atanyoosha. Pawe furati ndivyo anasema. Yeye ambaye anayeishi milele Mungu wa miungu. Atapa melt pawe flat. And the earth will shake with fear. Kutakuwa na destruction, kutakuwa na shida, kutakuwa na matatizo. Utakumbuka benki yako pini namba ni nini? Utakumbuka sio uko na watoto wangapi? Utakumbuka kutakuwa na muna gani? Juu kuna Amerikana the earth itashake. Na itakuwa na uoga ambao hujawahi onekana duniani. Hakuna anayestahimili kwake. Hata wakati Musa alipanda huko juu, akasema nataka kuona Mungu. Alisikia shake up ambayo iliteremuka na hiyo mawingu. Hapo akaanguka akakosa ya kusema. Mungu ndiye alimpa nguvu ya kumstahimili juu aonekanangi. Lakini Musa alikuwa nataka kumuona akamwambia utaniona. Aonekanangi. Ukiambiwa na mtu akisikia mati alikuwa anaongea na Mungu hiyo, weka X. Aonekanangi, he is a spirit. Na alisema namna gani ya diabia Musa, mtote mwanadamu atakaye niona hakuna mwanadamu wataishi, wote wataisha. Wataisha, alisema namna hiyo. Dunia itakuwa shake up, dunia itafia, uoga utakuwa. Wewe ambao unaona uko na vifua na hizo seats back nasikia mnasema na BS yanga whatever. Itakuwa na fear. Dunia, ukisikia fear kutakuwa na uoga ambao haijaonekana duniani. Sio hiyo ya kustuliwa unastuka. Sio hiyo ya hiyo itakuwa hata ya kukusimamisha roho. Fear, unaona kitu hivyo unastuka. Sioni vile mtu unaweza vumilia ukiona ile wingu ikateremka chini. Sioni. Sioni vile unaweza vumilia ukiona kuna wingu kukuda kuna wingu imebadilika ikawa red. Sioni kama unaweza vumilia. Sioni kama mwezi waga inageuka inakuwa vile ilikuwa tu watu unaona kwa shule inageuka watu wote wanaanza kusema duru wengine wakikibia. Hivyo ndivyo kutakuwa. The earth and everyone on it will shake with fear. Mwanadamu yoyote na kile chochote kimo duniani hii kitatingika na kitakuwa na uoga. Kitakuwa na uoga, chochote kitakuwa dunia hii, awe mwanadamu, awe nini, awe mnyama, awe nini, hata awe nini kwa maziwani. Lakini anasema namna gani? Kitakuwa na fear. Inasema namna gani?
the earth and everyone on it, tuko juu ya earth, will shake with fear. Mutatingika nyinyi nyote duniani na chochote kimo duniani, kumaanisha chochote kilipo mahali. Utaona dunia mzima imeanza kutingika, hata miti hapo ulipo uko umesimama utaanza kutingika, au utakuwa unajua kutakuwa nini next. Sikuwa sisi waogopeshi hapa, lakini hivyo ndivyo neno linasema. Neno linasema namna hiyo. Na afu inasema namna gani? No one can stand against the greater anger. No one can stand against his greater anger. Hakuna mtu atakaye stahimili nguvu zile atakuwa nazo na ubaya ambao atateremuka nayo. Hakuna hata mmoja hata mmoja mafuta ni atakuwa akiteremuka na nguvu zingine. Watu wataamini ndiye aliumba mbingu na nchi. Wanadamu tuna Yesu ndiye anapembeleza wanadamu, tunakaa hivi tuko. Kama saa hii Yesu hayuko, tungekuwa tumemalizwa mapema. Kama vile alifanya ile hesabu akaona Sodom na Gomora ni bure wa bure. Akafanya hesabu siku ya Noa, akasudwa binadamu ni kama nini? Akaua wote. Hivyo ndivyo ilivyo. Isipokuwa ni Yesu ambaye huaga na kutetea. Anasimamaga mkono yake na mabia baba, anamtulizaga usiku na mchana. Sikiza inasema namna gani? The rock will shatter when he comes. Mawe itapasuka wakati atakuja. Hii mawe mnaonaga ikiwa kubwa namna gani? Itapasuka when he comes. Yeah. Yeah. Haya, the road is good. Mungu ni mzuri ukimgeukia. Geuka uende pande zake. Geuka na ni mzuri sana ukigeuka mambo yote tu tumeongea pale mwanzo. Tuko sahi saba. Ukiteremuka yani ukiwa mambo ya sita kupanda juu umewacha, anasema namna gani tena? He is a safe place to go to in time of trouble. Ukiwa mzuri kwake, hiyo ndio anakuaga ndio mzuri kwa kukimbilia wakati uko na shida. Anakuaga mzuri sana ukiwa kwake uko safe. Hakuna mtu anaweza kukufikia mahali pale. Lakini inasema namna gani? He takes care of those who trust him. Ukimtrust na useme ni Mungu, unamwambia kila wakati wote ukiamuka, Mungu asante kwa familia. Mungu kwa asante kwa unamtrust kwa kila jambo. Anasema namna gani? Anasema atakuwa nini? Atakuwa care kwako wewe ambao utakapo muamini, but he will completely destroy his enemies. Hapo Mungu akona uchungu sana. Unasikia merudia tena pale imesema namna gani? Ukikuwa na shida utakuwa kukifisha kwake na mtrust, atakuwa atakupea security. Lakini tena imegeuka kuwa namna gani? Anasema namna gani? But ukisikia mali kumegeuzwa but inasema he will completely destroy his enemy, he will wash them away like a flood. Fraud kuwafuata kabisa, kuwafagia kama vile unafagia kwa nyumba. Vile maji inakujaga inamaliza watu, atawafagia namna hiyo. Kumbuka kufagia ni vile unafagiaga katoka unaondoa hivyo. Hivyo ndivyo maji itakao kuja kutufagia. Vile unaonaga maji inabeba takataka yote ile, hivyo ndivyo mwanadamu atabebwa na maji. Inasema hivyo. Au unasema and chase them into the darkness. Atawatupa huko kwa giza. Utaona kitu. Diposa nimesema namna gani? Wewe uko na macho na unayesikia na unayoona, abia Mungu asante na uone utukufu wake. Wacha mchezo ya dunia. He will bring complete destruction. Ataleta kutofuka fahamu. Watu watahangaika, watu utashindwa na nini? Bosa pale nisema pale mwanzo, ataleta kutokufahamu. Wewe uliokuwa unajua kitu unakuwa ujui. Utakuwa yani mtu tu, ni mtu amesimama tu. Ataleta distraction zingine. Afu nasema namna gani? So we will not cause trouble again. Mutawaifanya dhambi tena. Nasema kwa hiyo kajiji tunaogelelea. Sitatoka hapo. Hiyo kajiji yako hiyo hapo mahali yuko. Hapo huko Nairobi, hapo huko Madhari, yako hapo wapi? Hapo huko wapi? Hapo huko wapi? Hata kama uko na America na ukute kwingine. Anasema hivyo ndivyo. Amutawaikosa tena. Anasema so you will not cause trouble again. Au utaleta cause au cause watu trouble tena. Utasubua watu tena duniani. Ni lazima uamini Mungu ni Mungu. You will be destroyed completely. Mutaisha kabisa. Kabisa ni kuisha kwa kuisha. Ukisikia kuisha ni kuisha, vile unachomanga kitu inaisha. Ni kuisha hivyo. Completely, akisema completely ni kwa. Chuka sana usiwe enemy wa Mungu. Alafu nasema namna gani kimalizia juu sina masaa. Like thorn brasses burning under a pot. Vile unaona unachemusha kitu inachemuka. Hivyo ndivyo watu watamalizwa. Alafu nasema namna gani you will be destroyed like a dry wind that burn quickly.
Vile wachoma kitu inaisha. Hivyo ndivyo wanasema tutamaliziwa. Tusipobadilika. Ninasema tubadilike ili Mungu atuonee huruma. Ili mambo hii Mungu atuonee tu huruma. Some of hapo uko he make evil plans against the Lord. Hapo uko kuna watu ambao wanachezea Mungu. Hapo huko kuna watu wanaleta shida. Kuna watu ambao wanaomba sanamu. Kuna watu ambao wamefanya sarakasi mingi hapo huko. Na wanapanga plani ati kwa Mungu. Wewe unaweza panga wewe mwanadamu unaweza panga nini mbele ya Mungu? Plani zako kabla upange na kuaga najua hata sasa hivi mimi nikiongea najua ninaongea nini. Kabla hata nitakamaliza hii video atajua ninasema nini. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Alafu unasema namna gani? The advisor the advisory is a worthless troublemaker. Wale watakuwa wakiwape advice, wale watu watakuwa wakiwaambia, watakuwa worthless na watakuwa troublemaker. Advisors watakuwa troublemaker na watakuwa worthless. This is what the Lord say. The people of Asia at the full strength, they have many soldiers, but they will all be cut down. Huku tuko na watu wengi sana. Tuko na watu wengi sana na tunajivuna sana nao na tunasema wanatupea ulizi. Lakini Mungu anasema namna gani? Wote atawakatakata wote bure. Wote atawakatakata all be cut down. Wote watakuwa wana ufahamu wa kusema. Watakuwa hakuna kitu watakuwa wakijua. My people, I made you suffer, but I will make you suffer no more. Kubadilika anasema namna gani? Ukibadilika anasema I made you suffer, but I will make you suffer no more. Atabadilisha hiyo kijiji, atakubadilisha kwa maisha yako. Maisha yako yote unaona ukihangaika, anasema atakubadilisha. Now, I will send you free from the power of Arisha. Atawakubadilisha, atakuondoa, atakungoa kwa hiyo kijiji. Atakuondoa, atakuondolea hiyo maguvu yako kijiji. I will take the yoke off you. Hiyo kitu unakuwa umewekwa kila wakati kwa shingo, kubebezwa mizigo isiyo yako, anasema atakuondolea. Alafu anasema namna gani? And tears away from the chain holding you. Atakufungua hiyo kilio ambao ushawailia, masida yote ushaihangaika nayo. Wewe una mtoto, kubali hii nimekwambia. Mungu anasema atakubadilishia, atakuwekea kicheko kwako. Nao watakuwa falme huko, anasema the Lord gave his commandments about you. You will not have any descendant to wear your name. Au utakuwa ukijivuna na hiyo jina lako. You will not have a descendant. You will not, yani anasema namna gani? The Lord have gave commandment about you. You will not have any descendant to wear your name. Anasema namna gani tena? We will destroy carved idols and the metal statues that are in the temples of your gods. Atakufunja yote vitu mmeweka kwa nyumba. Anasema namna hiyo, hakuna vile mtaabudu Mungu mwingine. Uto tu Mungu mko nato kwa nyumba. Anasema namna gani? Ata destroy tote. Atatuputilia mbali. I am prepare your grave. Anawapangia baka ata grave zenyu. I'm preparing your grave because your end is coming soon. Unaona? Yuto tu vitu mko nato huko, anasema namna gani? Amepanga siku ya kuwamalizia. Na ule mtu wote ana abaya na atuabudu uto tu vitu, uto tu miungu, anasema namna gani? Because your end time is coming. Amepanga kaburi sababu siku yako ni kufika inafika. Look, they are coming over the mountain is a messenger bringing good news. Sasa mimi ndio huyo. Huyu unasikia anaambia, huyu unasikia anaambia na mdha gani? They are coming over the mountain is a messenger bringing good news. Ndio hii ninawaambia. Si ingine mtagojea, ndio hii. Au unasema na mdha gani? Bringing good news. He say there is peace. Nitawaambia mkigeuka kutakuwa na peace. Inasema hivyo. Celebrate your special festival. Utakuwa ukisherekea mambo yale mazuri, special festivals, and do what you promise. Those worthless troublemakers will not come through and attack you again. They have all been destroyed. Unaona? Anasema nimekutumwa niwaambie namna gani. Mungu anasema hivi, and what you yani vile mtakuwa na furaha na mtaanza kusherekea, and do what you yani mkifanya yale ambayo mlisema, mtawachana na ile miungu, mkibadilika. Anasema namna gani? Those worthless troublemakers will not come. Wale wanawasubuanga hapa worthless au wanakujanga matroublemaker kila wakati, anasema namna gani? Will not come through and attack you. Watakuja tena kukusubua kwa maisha yako. Bwana asifiwe, haleluya. Haleluya, Mungu ni wa miungu. Mungu ni Mungu wa kai mwanadamu. Bwana ni Bwana wa mabwana. Mungu ndiye mfalme wa falme. Mtukuze Mungu huyu, kwa kuwa maisha yenu sasa itabadilika. Mukigeuka, anasema namna gani? They have all been destroyed. Wote wataangamizwa.
Uye mtu anakusubuaga usiku na mchana. Nawe unasubuaga huyo mtu. Nawe unasubuanaga watu. Siku yako iko grevu yako imetengenezwa. Nawe ambaye unafanya mazuri na mnaga, anasema namna gani? Atakuondolea hao ambao wanakusubuaga usiku na mchana. Nimekuja kumalizia video hapo na Mungu awainue, awabariki na watakase. Na mjue kwa kuwa Mungu ni Mungu. Na Yesu ndiye aliye tusaidia tukafika hapa mahali tuko. Nimewashukuru sana kwa hapo tumefikishana. Na asante sana wale watashika hii video. Na tafadhali mgeuke ili wakati mtu atakapo vile nimetumwa nikuja niwaambie mambo yenu imeisha. Na kila kitu yote imewasubua imetoka sasa. Mgeuke ili hiyo mambo itimie. Lakini usipogeuka haitatimia. Nitakwambia wewe na utasikia tu utapuuza vile watu wa wanadamu wanapuuzanga. Lakini ukisikia utageuka. Mungu anasema namna gani? Atakuondolea watu wote ambao wanakusubuaga kila wakati na atakuhifadhi palio sawa. Kumbuka pale hivyo katikati imesema namna gani kuanzia saba huko. Imesema namna gani? Mungu ndiye ambaye anastahili kukibiliwa wakati wa shida. Anakuaga ndiye mtu mzuri kabisa wa kukuficha wakati wa shida. Si mwanadamu. Si nani wama nani ama nani duniani, ni Mungu. Sasa tubadilike. Tuwe watu wazuri kwa katika jina la Yesu. Tubadilikeni tuwe mienendo yetu. Vile tunafanya tuwache sasa. Tugeuke na tujue Mungu ni Mungu na anaishi milele. Baba katika jina Yesu Kristo nasema asanti. Baba kwa watazamaji hawa watakao shika hii. Baba yangu uwasaidie, uwainue, uwabariki. Mungu wa mtu yote yule nimesomea hii baba neno lako kulingana na roho wako vile ameniongoza, umubadilishe. Na ambaye yote ambaye atakao kuwa na shida yote baba inamsubua ya maisha, umubadilishie. Mtakase na umuinue na umubariki. Muoneshe jia iliyo ya kweli, ewe mwana wa Mungu. Ulisema ya kuwa wa ambao wote watakao kili na waseme kinywa chako kwa Yesu ni Bwana. Madhambi yote hakuna dhambi kubwa kwako, uaga unaondoa. Uwabariki wale wote atakaposema amekiri na amewacha, Baba yangu pamoja na yeye. Na ninaamini ya kuwa mkiamini na muamini Yesu ni Bwana, mimi najua mtasamehewa dhambi. Kama jinsi nilivyosamehewa mimi na nyumba yangu. Nikasema namna gani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Huyu aliyenisaidia na akanipea revelation. Huyu aliyenisaidia na akanimwagilia mafuta. Ninamshukuru na atawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa mahali pale, pokea uponyaji in the mighty name of Jesus. We ambaye unaona kana kwamba una kazi, pokea kazi katika jina la Yesu Kristo. Ninatumia mamlaka ambayo Yesu aliulizwa who authority hii unatumia nayo, ni authority kutoka, akasema ni kutoka kwa Mungu. Nami nasema namna gani authority inatumia ni kutoka kwa Yesu Kristo, ambaye alisema nimeenda kwa Baba, nimewapea authority ya kufungua na kutakasa na kuinua na kupata kuombea watu wale wote wagonjwa, vipofu wapone, waliokuwa viwete na upate kuenda. Nami nimesema namna gani? Nimesema toka ngoka mahali ulipo wewe pepo, wewe shetani mahali uko ambaye unasumbua huyu mwanadada, wewe umeshika ndoa za watu. Nimesema ngoka in the mighty name of Jesus. Mungu wangu saidia watu hawa na uwe pamoja nao, uwatakasa na uwabariki. Yoyote ako na shida yoyote ili atakao kuwa na shida, yoyote atakaye kuwa na matatizo yoyote ambayo inakuba mwanadamu wa dunia hii, yoyote atakao subuliwa na mambo yote, nimesema yoyote akulie mgonjwa mahali popote pale, na ashike na amini Yesu ni Bwana na alifufuliwa katika wavu. Na ninasema ngoka in the mighty name of Jesus, itoke na ishindwe na itekemee kusimu in the mighty name of Jesus. Na uli watu wajue Mungu ni Mungu. Mungu anajinuanga kwa watu wake. Mungu atakuja kwa mandamu kukudhirishia yeye ndiye Mungu. Lakini sisi ndio tumetumwa tukuambie Mungu ni nani na anataka watu wakae namna gani. Na ukikaa hiyo ugonjwa kubali. Wewe ambaye una kazi kubali, kazi iko. Wewe una mtoto kubali, sasa utaanza kupata mtoto. Wewe period zako ziko na shida kubwa, sasa zitaanza kuonekana. Wewe ambaye uko na unaumwa na kichwa kila wakati. Wewe ambaye unaona kana kwamba umefika mwisho. Wewe ambaye unaona dunia ni kama sio yako. Wewe ambaye umekorusana na watu. Wewe ambaye umesababisha, wewe ambaye umekimbizana na maisha wengine wakawa wanalia sababu yako. Kiri na uamini Yesu ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeng'oa in the mighty name of Jesus Christ, aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, naomba nikuamini. Mimi naitwa brother Steven Kamau, na ule yote atakayefurahishwa na mahubiri hii na muombea mahali alipo apate kuinuliwa na atakaswe. Na wakati nitakapofungua kanisa, wakati roho atakaponiambia sasa niko sasa nimefikania nifungue kanisa, kama sasa ameniambia niwafanyie teaching, lakini wakati ikifika niambie kanisa sasa nifungue, lakini musikize kwanza vile ninawaambia, vile ninawafunza musikie hivyo, ndio mupate kuenda another level, ndio watu washindwe sasa nini ni ile kitu ilikuwa na kula imeenda wapi. Mungu anasema ataondoa. Mungu amesema amenituma nipate kukuja kuambia neno ile mzuri, good news, nikawaambie mumeondolewa mashida. Mungu anasema wale watu walikuwa wamemsubua mchawi yoyote ule na mtu ambaye amemuombea mabaya, Mungu amesema amemuondoa. Sasa furahieni na muinuke mahali mulipo, muanze kusangilia mukisamanga Mungu ni Mungu na amewaonea huruma katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni brother Steven, na ukitaka kunifikia, ukitaka kuniona, namba yangu ni 0743877699 0743877699.
uinuliwe na ubarikiwe na Mungu Mwenyezi, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wakati wowote ule uko na shida ukinikota, kwa hiyo kulingana na ile authority nimepewa na Yesu Kristo, kama vile alisema authority amepewa na Baba, hata mimi amenipea, nitakuja kukuondolea mambo yote ambayo inakusubua kutoka kupitia damu ya Yesu Kristo nitaondoa. Mkubali na munikubali, na mkubali Yesu ni Mungu na Yesu ni Bwana, na mkubali alitumwa apate kuchukua dhambi zenu, na mtapata kuinuliwa. Mbarikiwe, na nikitoka next video nitawaambia vile tutafanya. Amen.